Okay, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu, leo tutajifundisha jinsi gani ya kuiondoa background katika logo yako. Kwa unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba umeifungua Photoshop yako. Baada ya kuifungua, unachotakiwa kufanya kitu kingine ni kuhakikisha kwamba unayo logo ambayo unataka kudeal nayo. Kama hapa nimechagua leo BBC News, tunataka kudeal nayo kwamba tuiondoe. Hii BBC News yone inaonekana hivi, unataka kuondoa hiyo rangi nyekundu huko. Kwa unachotakiwa kufanya utaishukua na kuidrag kwenye Photoshop. Baada ya hapo, baada ya kuingiza, uhakikishe kwamba layer yako haiko na lock. Kama iko na lock utakuwa ku unlock kwa kubonyeza hiyo lock yako hapo. Baada ya hapo utaingia, hakikisha umeselect layer yako, utaingia kwenye select color range, utachagua rangi gani unataka kuiondoa. Kama mimi nataka kuiondoa rangi nyekundu, kwa hiyo upande huu, sehemu hii ndio yenye rangi nyekundu, kwa hiyo huku kwenye picha yangu hii ndio nitaichagua. Hakikisha thickness yako imejaza. As more utakavyojaza thickness ndio unavyoiondoa background yako. Maana yake clearly itakuwa removed background yako. Kwa hiyo hakikisha umejaza, au hii sometime ina depend na aina ya picha au aina ya color ambayo unadili nayo. Mara nyingi hii unaitumia ikiwa background yako ni aina moja tu ya color. Kwa hiyo kama yetu ina aina moja tu ya color, tunaitumia hii color range, kwa hiyo uta okay. Baada ya hapo itakuwa kama hivyo, then utakuwa kudelete hiyo rangi nyekundu. Uta delete vipi? Bonyeza keyboard yako, kwenye keyboard yako bonyeza button delete. Ukibonyeza button delete itakuwa removed, then kudeselect, utakuja kwenye select, then utachagua deselect. Utaki hivyo, utatumia Ctrl D uta deselect. Baada ya hapo uta save kazi yako, uta save. Hakisha una save kazi yako, maybe BBC News. Baada ya hapo extension ndio kitu muhimu hapa. Extension una deal nayo ni PNG. PNG uta deal nayo hiyo. Baada ya uta save, ukimaliza ku save utakuja utaiangalia picha yako ni hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi kuna tofauti ya huyu na huyu. Hawa ni watu wawili tofauti sasa. Ukimwangalia huyu anayo background, huyu hana. Sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa hivi, hii una uwezo wa kuitumia kwenye kazi yako yoyote na bila ya kutokea background nyekundu. Mfano tuoneshe namna gani unaweza kuitumia. Fungua kazi yako yoyote tu ambayo unayo, maybe picha tumie naifungua hii. Afu unataka kuingiza ile hii, naifungua na hii open with Photoshop, naifungua na hiyo. Baadaye mimi naichukua hii naipeleka pale kwenye ile picha yangu. Nikipeleka sasa hivi inaona yakana hivyo, kwa hiyo utaipunguza kidogo, background ile nyekundu haionekani tena. Kwa hiyo SMO itakuwa inapendeza, itakuwa umefanikiwa kuiondoa background yako. Kwa hiyo unaweza ukaisave na hii kama ni kazi yako, kwa umefanikiwa kuiondoa background yako kwa urahisi sana. Kwa urahisi sana. For the first kwa hivi. Hii ndio picha yetu ya kwanza, lakini baadaye baada ya kuweka background inaonekana hivyo. Kwa hiyo ni vitu hivi.